lugha ishara nasaidiana na mwenzangu Damon Evans. Karibu sana. Tunaanza na taarifa ya kuvunja moyo ambapo watu wawili wameaga dunia na wengine 10 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani katika barabara kuu ya James Gishuru Rironi. Basi la abiria la Eldoret Express lilokuwa likielekea Nairobi liligongana na lori la mafuta lilokuwa limesimama eneo la Muguga Kikuyu. Miili ya marehemu imehamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Dhogoto, huku mabaki ya magari yakisafirishwa hadi kituo cha polisi cha Kikuyu. Ode Francis sasa na taarifa hii. Jumamosi asubuhi, utulivu wa abiria katika basi hili ulitatizwa na mkasa katika barabara kuu ya James Gishuru Rironi, safari ikikatizwa ghafla kwenye ajali hii. Basi la kampuni ya Eldoret Express liligonga lori hili la mafuta, matokeo yake maafa na majeruhi. Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara, na kwa hivyo hapa unaona kuna mtelemuko. Mwenye basi na wakabili alikuja, nafikiri akachindwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine. Sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma. Wote walikuwa naelekea barabara sehemu moja barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma, na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa naelekea upande moja wa barabara upande wa Nairobi. Kabla ya mapambazuko saa 11 na dakika 30, gari hili lenye viti 62 liligongana na lori la mafuta lililokuwa limesimama kwa nyuma. Vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa, na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Kamanda wa polisi wa Kikuyu Ronald Kirui ameongoza operesheni hii huku msongamano ukitatiza shughuli katika barabara hii. Basi hili ni abiria 62, na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha. Mvua inapoendelea kunyesha, madereva wameombwa kuwa makini na tahadhari barabarani. The carelessness ya madereva wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara, ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote. Ripoti ya hivi punde kutoka kwa mamlaka ya uchukuzi na usalama NTSA inaonyesha kuwa watu 1108 wameaga dunia katika ajali za barabarani nchini Kenya kuanzia Januari hadi Aprili 1 mwaka 2024. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Makiwa kwa wote waliopoteza wapendwa wao. Na rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa amelitaka kanisa kuwa katika mstari wa mbele.